nimesindikisha bosi wangu tuende kwa harusi ya mama yake. Mama yake alikuwa anapindua harusi. Alafu tulipoenda tukafika hapo mto Enzio, tulikuta maji imejaa. Kwa hiyo mto tukaweka ngari kando, tukashuka tukakaa hapo kama masaa mawili hivi. Tukaona maji kama imepungua. Maroli mawili ikapita. Alafu ngari nyingine ilikuwa inatoka saidi za huko nuu. Nayo ikapita. Sasa tukaona maji imekuwa imepungua. Hapo ndipo dereva akaambiwa aingiza ngari tuone kama tutafuka. Akasema ngari haina weight. Watu waongezeke ndio tuone kama itapata weight iweze kuingia kwa maji. Watu wengine wakajaza ngari, si vile tulikuwa kutoka mwingi. Tulikuwa 21 tukitoka mwingi, lakini hapo ile ndani iliingia hiyo sijui ni wangapi. Hapo sasa tukaingia kwa ngari. Mimi nilikuwa nimekaa kiti ya nyuma kabisa huko kwa nyuma. Sasa tukiingia tukaenda tu ndio tikachaji hivi, mimi nikaona gari ni kama imeenda hivi ina slide. Nikasikia watu wamepiga nduru, mimi nilikuwa naona hapo, nikaona maji imeanza kuingia kwa gari. Nikashindwa kwani gari imeingia kwa maji. Hapo nikaanza kuuliza itafika kwa kiti. Nikapanda juu ya kiti nikaona itafika, mara nikaona ile maji imefunika kile kiti. Hapo ndipo nikachukua hatua nisukume hii kioo ya mwisho ya gari. Sasa nikaisukuma nikitumia kichwa, nimekanyaga kiti na mzee mwingine alikuwa anasukuma hii side nyingine. Sasa nikaona mlango, yani kioo imevunjika. Sasa hapo mimi nikajirusha, nikatoka nje ya gari. Nikaingia ndani ya maji, nikatumbukizia huko sikuwa nasikia niko wapi. Huko kwa maji nikakaa kama dakika 10 hivi, nikasikia nimerushwa tena juu na maji. Alafu nikitokezea, vile nilitokezea na maji nikashika mguu ya mtu alikuwa naye anajaribu kusurvive. Nikamshika mguu, alikuwa anataka kunisukuma nimwachilie, mimi nikangangana na yeye mpaka nikakuja nikashinda. Sasa nikikuja kupiga, sijui nikupiga kona ama niaje, ndio nilirusha huu mkono nikashikilia ile ngari, nikashikia bali ile ngazi ya kupanda huko juu. Nikashika hiyo ngari, nikainua hii mkono mwingine. Nikasikia nimevuruka, nikawekwa juu ya ngari. Sasa ngari ilikuwa inaendelea kuingia chini. Hao watu wakaniambia sasa tukiwa hapa hatuwezi saidia, utanjirusha tena kwa maji. Ndio wale rescue wakae kwa line wakuchukue. Nilikuwa nakataa kurudi tena kwa maji, lakini wakanibembeleza tu. Gari ikiendelea kusingi, niko juu ya gari sasa hapo juu. Tukiwa watu watatu. Hao marescue wawili na mimi watatu. Sasa ndio nikanjirusha mimi, nikasema juu acha niende. Sijui kuogelea lakini nitaenda tu nikanjirusha. Nikakutana na hao marescue. Mimi ni member wa kwaya St. Cecilia. So jana tulikuwa tunaenda kwa harusi kule jijini Nyeri. Wapo tulifika katika mto Enzio, tukapata kwa mto ina maji mingi. So sisi kama wanachama tukaamua kungoja tukimba nyimbo zetu za kusifu. Tukangoja mpaka saa 7 wakati magari zingine zilianza kupita, ndio sisi tukaamua pia tujaribu kupita. Kwa hivyo sisi tulijumuika tukaingia katika gari, na baada ya kuingia tukaongeza na watu wengine ambao walikuwa na ambao usaidizi wa kupitishwa ile ngambo nyingine. Baada hiyo gari ikaanza kuondoka. Wakati ilifika katikati, ni kama gari ilibadilisha gia. So wakati nikaona badilisha gia, ndio hapo tumesikia kuna msisimko kidogo, na hivyo ndio gari ilienda ikatumbukizia ndani ya mto. Asante. Kakujua kama mimi sijui, kwa sababu sisi waliza nilichukua aje. Kwa sababu baada ya gari kuingia ndani ya mto ilikuwa na mkurupuko, watu walikuwa wanang'ang'ania. Left right center. Unapata kidogo kidogo tukasikia, nikaona giza. Ndani ya hiyo giza uoni, unasikia tu, unasikia sauti za watu wakelia. Yes. Hiyo sauti, so ndio nikakumbuka kuna mlango ya nyuma. So nikaanza kutafuta nikijongoka kwa hizo maviti. Kufika nikaanza kuona mwangaza, mali mwangaza yatokea, nikafuata hiyo mwangaza. Kufika hapo juu nikapata mama mwingine amekuwa mahonda hapo kwa hiyo mlango. Nikamsukuma kwa maji na mimi nikatoa kichwa, nikakuta pumzi na nikaanza kutabasamu venye nitaingia kwa maji, kwa sababu maji ilikuwa mingi na pia nilikuwa na uoga. So katika hiyo harakati nikaona bado hii basi bado inaendelea kuzama. Nilikuwa naogopa sizani na mimi. Ndio nikaamua kutumbukizia ndani ya maji
na nikaongelea nje. Ulikuwa umekaa kwa kiti? Nimesimama. Tuwati wachache kwa sababu kulikuwa na ala za muziki zile kwa viti. So hizo kuna wengine wa hapo. So wengine walisimama na wengine wakakaa.